Hapo zamani za kale, njaa kali iliingia mwituni. Mfalme Simba, kwa busara zake, aliamua kuweka sheria. Yeyote atakayekuta mzinga wa asali, lazima aulete ikulu ili kila mnyama apate ton la sukari. Mpango wa Sungura. Siku moja, Sungura aligundua mzinga mkubwa uliokuwa umejaa asali mbichi. Akiwa njiani kuupeleka kwa Simba, akakutana na Fisi. Fisi, ambaye alikuwa amekonda hadi mbavu zinahesabika, alianza kutoa udenda mara aliponusa harufu ya asali. "Rafiki yangu Sungura," Fisi alicheka kwa sauti yake ya kikohozi. "Hiyo asali inaonekana nzito sana. Ngoja nikusaidie kuibeba, maana mimi nina nguvu kuliko wewe." Sungura, akijua fika kuwa Fisi akishika mzinga huo utaishia tumboni mwake, alitabasamu kwa hila. "Sawa Fisi, lakini kuna tatizo. Simba ameweka mtego wa sauti ya roho njiani. Ukila hata ton moja kabla ya kufika, mtego huo utakupiga kelele ya ajabu mpaka Simba akusikie." Fisi na mtego wa maji walipofika karibu na mto mrefu, Sungura alimwambia Fisi, "Subiri hapa, na kwenda kuangalia kama Mfalme Simba yuko macho. Ukisikia sauti ya maji ya maajabu yakisema mle, mle, ujue mtego umezimwa na unaweza kuonja kidogo." Sungura alijificha kichakani na kuanza kurusha mawe makubwa kwenye maji. Plup, plup, mle, mle. Fisi kwa ulafi wake hakungoja mara mbili. Alizika kichwa chote ndani ya mzinga. Alilamba asali kwa kasi ya ajabu, akiamini kuwa maji yamempa ruhusa. Lakini maskini Fisi hakujua kuwa mzinga ule ulikuwa umejaa nyuki ambao walikuwa wamelala kwa sababu ya baridi ya asubuhi. Ghafla, nyuki waliamka na kuanza kumshambulia Fisi puani, masikioni na kwenye ulimi. Fisi alianza kukimbia huku akipiga yowe. "Wuu! Asali inaniuma! Asali na meno!" Alikimbia moja kwa moja hadi ikulu kwa Mfalme Simba, akiwa amevimba uso mzima kama puto. Mfalme Simba alimtazama Fisi kwa utulivu na kusema, "Fisi, mbona unaonekana kama umebeba kichwa cha tembo begani? Na hiyo asali mdomoni ni ya nani?" Fisi alijaribu kudanganya. "Mfalme, mimi nilikuwa naokoa mzinga usizame mtoni." Simba alicheka kwa sauti ya radi. "Fisi, ulafi wako umekuponza. Sungura aliniambia tayari kuwa utajaribu kula asali ya wenzako. Badala ya kukuadhibu kwa fimbo, nyuki wameshakupa somo la kutosha. Kuanzia leo, kila ukiona asali, utakuwa unakumbuka hizi ndui zilizoko usoni pako."